Zenu? Salama. Wanafunzi habari zenu? Nzuri. Wazazi mnafurahia watoto? Sana. Hao watoto ni baraka kwenu. Sawa. Na sisi kama polisi tungetaka ninyi wazazi, kila mzazi mwenye wako hapa, hakikisha kwamba hao watoto wanakuwa facilitated, hao watoto wanakuwa supported, so that siku moja hao watoto waweze ku achieve their dream. Sawa? Kila mtoto mwenye wako hapa saa hii kuna dream ako nayo. Kuna dream ako nayo. And it is the responsibility of the parent kufacilitate huyo mtoto kusudi ile dream ako nayo siku moja aweze kupata. Sawa sawa. Ile shida ambaye sana sana huwa iko area hii ya West Pokot, watoto mara kuolewa mapema, mara vijana wanaacha shule wakue warani. Let me tell you parents, sahi usitarajie ati kuoza mtoto wako ndio upate ng'ombe. Wacha huyo mtoto asome, ng'ombe akue naye hapa. Unaelewa wazazi? Ng'ombe sasa iko hapa. Ama huko bado kuna mashamba? Mashamba yamepungua. So shamba iko wapi? Please let us educate these children because one day they make you happy as a parent. In terms of rights ya watoto, sisi kama police, we want to ensure that every child anapata rights zake. Sawa sawa. Every child anapata rights zake. We shall protect all the children and ensure that they transit to secondary school and beyond. Others, we are happy. We wish you all the best. Watoto na wanafunzi. Asante. Happy to be here today. Before you, it's a mad agents team. West Pokot mad agents team. Kusanyiko wa wizara za serikali chini ya county commissioner. Lengo letu la kuja hapa ni kuona vile watoto wameingia junior secondary. Ofisa wa hii maeneo amewaelezea vile serikali imepanga majukumu yenu na majukumu ya serikali. Simesikia. Sasa sitaongea mengi, nitakaribisha kubwa. Tunafanya kazi kama serikali moja, tunaungana pamoja wakuu wa idara mbalimbali. Tukiwa na kazi ya elimu tunakuja pamoja, tukiwa na kazi nyingine tunakuja pamoja, ili serikali iweze kutimiza lengo lake la kuhakikisha program zake zimekamilika. Sababu ya sisi kuja siku ya leo ni kuhakikisha tunaona vile watoto wetu wanajiunga na junior secondary. Na niko na furaha kubwa sana ikiwa shule ya kwanza ambayo tumetembelea, na niko na furaha siku ya kwanza tayari tumepata wanafunzi 30 kwa saa hii. Pengine kufikia jioni itakuwa imefika 50. Nafikiri hiyo ni nzuri, na ile kitu inanifurahisha tele sana katika sehemu hii yenu ya Pokot South. Watoto wasichana wanapenda shule kuliko watoto wa vulana. Na wazazi wa hapa ni wazuri sana. Hii mambo wengine inaendelea sehemu za Kasauri huku kando ya huko. Hawa wamekataa kuoza watoto mapema. I can confirm that. We have been here for long enough. Watoto wasichana hata waenda shule nyingine tena. Watoto wasichana population yao ni kubwa kushinda wa vulana. Sasa wazazi, musipoteze mtoto mvulana. Sijui wanaenda wapi hao. So niko na furaha kwa sababu tunataka kujua ya kwamba watoto wetu wote wale walikuwa grade 6 kufikia mwisho ya wiki hii wote wameingia grade 7. Hatutaki kupoteza hata moja. Hii ndio sababu tumekuja hapa siku ya leo. Na kutukitoka hapa tunaenda shule nyingine. Alafu kufikia mwisho ya wiki hii tunaketi chini tunasema katika kaunti yetu watoto wangapi tayari wametoka grade 6 wameingia grade 7. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwa wanafunzi, musijali ya kwamba muko bado muko ndani ya primary. Masomo itakuwa tofauti.
vile mkubwa wa elimu wa walimu amewaeleza, mtaletewa walimu wale wametoka university ni watafunza nyinyi. Alafu msijali desk hii. Hii desk sio ati ndio inaingia kwa kichwa, ile kitu utafunzwa ndio ya muhimu. Sawa sawa. Na serikali nafikiri kufikia mwisho ya wiki hii ile pesa imetengwa kwa kuhakikisha mnaendelea na masomo itakuwa imeingia kwa account ya shule ambayo itafunguliwa, na kila mtoto serikali itatuma 1015 kwa kila mtoto. Sasa kazi ya mtoto itakuwa ni kusoma peke yake. Alafu kazi ya mzazi itakuwa kununua uniform na kuhakikisha mtoto anakuwa msafi, anaoga, anapata chakula ya kutosha ndio aweze kusikiza yale mambo atakuwa anafunzwa na walimu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuja mahali hapa na kuona kwamba wanafunzi wetu tayari wamefanya nini? Wameanza kuingia junior secondary ili kwamba waendelee na mtaala wa CBC ambaye tunajua kwamba itaimarisha watoto wetu. Jinsi ambavyo mlikuwa mmeambiwa tayari na sub county director, tuna mipango ya kuleta walimu. Najua kuna walimu ambao wako hapa watasaidia kwa muda mfupi, lakini kuanzia wiki ijayo tutaanza kutuma mwalimu mmoja kila shule. Tayari tumewa recruit, sasa ni kuandikia tu mabarua ili kuasi kwamba waje. Kwa hivyo kila primary school tutaanza kutuma mwalimu mmoja. Unajua kwamba curriculum ambayo wanaanza sasa imeanza kuongea nini ya secondary. Kwa hivyo walimu wote ambao tutawatuma mahali hapa kutuma kufundisha junior secondary ni wale wa secondary. Kuna walimu ambao wa primary ambao pia wamehitimu kufunza secondary, lakini wangali wanafunza primary, tutawatransfer officially waende wapi? Junior secondary, ili kwamba waweze kusaidia watoto wetu. Najua kwa kwanza itakuwa ngumu kidogo, lakini tunavyoendelea itashika moto na watoto wetu najua watafanikiwa. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Cleophas Amboso Msonye. Nikikuwa mkaaji wa hapa, mimi ni mzazi kwa hii shule. Kwa vile tumekuwa na wasiwasi, shule zimefunguliwa, tunashindwa hii mwelekeo inaendaje. Lakini mimi mwenyewe nimefurahi kwa kuwa nimefika hapa mwenyewe nikashuhudia. Hata maswali yenye nilikuwa najiuliza nimeona mmetujibia. Wasiwasi yangu imeisha hapo juu nilikuwa nashindwa hii shule. Tutangojea watoto wajenge shule nyingine, ikuwe tayari, walimu wapelekwe college. Tulikuwa na maswali mingi. Lakini kwa vile mmeingia hapa, kaunti yote, commissioner nimewaona, nimeona walimu, wale wasimamizi wote, tumeshukuru. Na tumesema ni asante, mmetutolea wasiwasi. Kenye tumebakia tu ni kwa shule tungangane vile watoto watapata vitabu, wapate uniform. Juu hilo ndio jukumu tumeona mmetuachia.